nafanya biashara ya kwa jina naitwa hizi taa za mbao. Nimeanza toka mwaka juzi kuuza hizi taa na ninasambaza humo mitaani, ndio soko kubwa hasa nilipoanza kujisambaza mitaani na watu kweli wanaitikia, na sasa kidogo nina wateja wanachukua pesa. Mara nyingi kuhusu taa wala aya hii kuhusu kapeti za juu, wanakotuma makopo mashambani baada ya wakulima kutupa, mimi na kota na kuja kutenza taa. Alafu kuhusu mbao, mara nyingine wananunua zinginewe, wanachukua kwenye watu wa selemala na ziokota kama taka wanatengeneza. Nimeanza biashara hii za taa kwa sababu nimeona zile taa za dukani ukizinunua tu, mara nyingi ukizikosea huwa zinapasuka, hasa za kuweka kwenye meza au kuweka juu inapasuka. Sasa nimeamua kugundua kutenza taa hizi za mbao na kuweka kapeti za plastiki. Nashukuru sana kutengeneza, wameniwezesha kupata ujuzi kwa kutengeneza taa aina ya mbao. Nashukuru sana kwa kupata mafunzo ambao kuna vitu fulani nimevipata katika faida hiyo, kama vile taka ngumu ambazo zinazagaa mitaani, mimi ndio nachukua na natengeneza taa.